بسم الله. الحمد لله. الحمد لله لا مانع لما أعطاه، ولا معطي لما منعه، ولا راد لما قضاه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا معبود بحق سواه. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله ومصطفاه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، بعد تبقى جاء آية 31 na aya 32 wala hatutukanje aya hizi mbili kwa leo insha Allah, ila kesho tutaingia katika aya 33 insha Allah, au labda kama tutahitaji 33 hasabu alwakti insha Allah. Aya hizi za surat Fatir, aya 31 32 surat Fatir. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. ذلك هو الفضل الكبير. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake, walladhi auhaina ilaika, na yale ambayo tuliyokufunulia, minal kitabi, kutokana na kitabu, kutokana na kitabuni, na huwa Alquran. Ingawaje wengine wana rai ya kwamba hii ni lauhul mahfudh, minal kitab, minal lauhul mahfudh tumechukua Qurani tumekushushia. أوحينا إليك القرآن كله يرتي من الفاتحة إلى سورة الناس من الكتاب. إكو من الكتاب كتوكا أنا كتابيتي وكراسا مانزو بكا ميشو كتوكا آية مانزو كشوكا بكا آية ميشو كشوكا وسابو آية ميشوكا سيوم بانجيليو سورة زريبو سورة الفاتحة سورة البقرة سورة العمران بكا سورة الناس. Nimekuja kwa wakati mbalimbali. Aya za mwanzo zinajulikana zinashuka kwa hadithi sahiha, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, au sio? Ikaja aya zilizofuatia ni ya ayyuhal muzammil na ya ayyuhal mudaththir, zikafuatia kwa neno za mwanzo. Na aya za mwisho kabisa kushuka kwa sura kamili, idha jaa nasrullahi wal fath, sura kamili. Ama kwa aya ya mwisho rai zinagongana. Walisema kwamba alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, au walisema kwamba attaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin bima kasabat wa hum la yudhlamun, katika sura al-Baqara. Kwa hivyo rai zinagongana, lakini hasa kupangiliwa kwa Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepanga kwa amri kutoka kwake, amru tawqifi, yani anaamrishwa Mtume sala sallam iweke aya fulani baada ya fulani, iweke mwanzo sura, iweke mwisho sura, ila akhiri. Kwa hivyo hizi Qurani yote mina alkitab, kutokana na aya mwanzo kushuka mpaka aya mwisho kushuka, au kutokana na sura al-Fatiha mpaka mwisho, mina alkitab, ikiwa alkitab huwa alquran, ikiwa alkitab min lawhi mahfudh, mina alkitab min lawhi mahfudh tumekupa Qurani nzima. Almaana huwa huwa majamu yako manini ili tulokushushia wahi, na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyoshushia wahi ili iwe ni Qur'an, maneno ya Allah,
tofauti na wahi anoshushiwa au maana ya jambo ambalo nalielezea anaelezea yeye kwa maneno yake, ikawa ni hadithi ahadithi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hata katika hadithi kuna ahadithi nabawiya na kuna ahadithi al-qudsiya, hadithi nabawi hadithi ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadithi al-qudsi ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ananukulu maneno ya Allah ambayo si sehemu ya Qur'an, si sehemu ya Qur'an, bali ni Mwenyezi Mungu mwenye kusema ikiwa nje ya Qur'an. Ama Qur'ani قل هو الله احد قل اعوذ برفق او الذي اوحينا اليك هي الذات سبحانه. لكن كلنا يقول الرب يقول الله سبحانه وتعالى على اخونا الذي علينا نسيما ها نعم يقول الرب من عاد لي وليا فقد اذنت بالحرب حديث ها يمتوم لكن حديث قدسي. طيب والذي اوحينا اليك من الكتاب هو ندو هي هو الحق اكون كينا حقي له هي. طيب يعني كتاب يوحنا بنقول سي حق لا مصدقا حق لكن في صدقش يروج نيني لما بين يديه بنقول قبل ياك التوراة والانجيل لكن اللي التوراة والانجيل هي خاصه يعني من انه الله لو شوشيا موسى عليه السلام ناني هارون pamoja na عيسى عليه السلام يعني لو التوراة والانجيل سيو التوراة والانجيل بيكون katika mikono mwatu. Sasa hawezi kuwa vitabu vitatu vikutane ikawa kitu kimoja yote haki hii kusadikisha tu ile ilikuwa haki wakati wake eh, na kila kitu kinakwenda kwa wakati wakati wa Mtume sasa haki ni musaddiqa lima baina yadayhi wa alquran ndo muhaimina ala kulli alkutub ndo yenye control vitabu vyote maalumati yako katika alquran sahihi. Kwa sababu ukitizama dalili kwamba vilivyokuwemo katika mikono ya watu hivi sasa si ilikuwemo katika mikono ya watu sasa katika Taurati na Injili, kwa imani za wenye vitabu hivyo hawamkubali Mtume Muhammad sasa, au sio? Kwa hiyo utasema tukubali yale na tukubali tukubali kule anampinga Muhammad sallallahu alaihi wasallam na huko anakubali eh, haiwezi kuwa isipokuwa vitabu vile vilikuwa na ukweli wake eh, vikabadilishwa badilishwa na kuondoshwa baadhi mambo. Naam, huwa al-haq musaddiqan bayna yadayhi inna dhaha bi'ibadihi la khabirun basir. Taban hii bi maana kwamba Mwenyezi Mungu anawajua waja wake vizuri na humpa kila moja kwa mujibu wa mwenyewe anavyopenda, na haiwezi kuwa bora kuliko mwenyewe alivyochagua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, halafu tukasema aya inayofuatia 32, thumma awrathna alkitaba alladhina astafaina min ibadina. Je, kitabu huwa alquran, thumma ikisha baada ya hapo awrathna alkitaba tukawarisisha kitabu hichi na Qur'ani hii alladhina astafaina min ibadina, wale ambao tuliwachagua katika waja wetu. Na ikiwa wale tuliwachagua wakawa wanaleta kauli la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah kama ilivyoamrishwa katika Qur'ani na katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, walimuamini Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni akhir al-anbiya wal mursalin wa mwisho katika mitume wote eh, na wakaamini kwamba yeye ndio aliyechaguliwa kuwa ni mtume hatakaye kuja mwingine baada yake. Na Mwenyezi Mungu akasema katika kitabu hichi, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Akasema katika kitabu hichi eh, qul sema, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Kama nyinyi mnampenda Allah nifuateni, maamrisho kutoka kwa Allah. Anaambia kama nyinyi mnampenda Allah nifuateni stepu zangu zote, maelekezo yangu, amali zangu, maamrisho yangu, makatazo yangu
kama mtanifuata fattabi'uni, mtapata natija yake, yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum, atakupendeni Allah na atakufirieni dhambi zenu. Tayib, ikiwa haya maneno wakatekeleza katika umma, katika waja wake Mwenyezi Mungu, hawa ndio Mwenyezi Mungu wamewarithisha kitabu, wamerithishwa, kwa hivyo wakafuata na wakatekeleza maamrisho yake. Thumma awrathna alkitaba, ikisha tukawarithisha kitabu hichi na Qur'ani, alladhina, wale ambao safaina, tuliwachagua, min ibadina. Kwa hivyo tunawachagua min ibadina, kila mu'min aliyesema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah anaingia katika listi hii, anaingia katika listi hii kwamba tuliochaguliwa ni katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kupewa utume umma wake wote walioslimu. Asiyeslimu sio katika waliochaguliwa na Allah. Istafaina, tumewachagua min, kutokana na ibadi na waja wetu wote ulimwengu mzima. Leo ukitizama baina waumini na wasoko waumini, Waislamu peke yao wanakurubia 2 bilioni, elfu mbili milioni au wallahu alam, naweza kuwa zaidi, na wasoko Waislamu pengine idadi kama hiyo au zaidi, za zaidi bado kuliko hiyo, ukichanganya dini zote zitabakia. Ikuwa mstari wa mbele kwa Kristo, au sio? Na wengineo, na Hindus na wengineo wengi sana wasokuwa na dini kabisa, atheist. Sasa ukitizama idadi ya Waislamu katika hao ni karibu bilioni 2, 2 milioni karibu. Sasa hawa Mwenyezi Mungu amewachagua baina nini, waja wake wote ni ibadia. Tena tujue kwamba hii istifa min ibadina ni kitu tunu, naam, hilo bihadi dhati, kwamba sisi tumechaguliwa na Allah kwa kukubali kuwa muslimin, istislam li amri Allah, ile peke yake ni jambo kubwa sana. Mnajua kama mitume wengine wanatamani na hao katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Adam tumesasala pokwenda katika mbingu ya mwanzo, akamkuta Nabi Adam katika maneno alimwambia Nabi ya Muhammad, ya Muhammad, ushhidu Allah annaka abarru abna'i bi, ushhidu Allah أنك أبر أبنائي بي. نمشودي شاء الله يا كم بوي كتك أرتوان قوت ولو قومي ما زيد وكنت كذا. وليتني كنت فردا من أمتك. ليتني كنت فردا من أمتك. يا ريت نمين كتك موجة كتك وتوك وتك أمك. البخاري katika hadithi anasema, na riwaya Mtume sala salam anasema, kaifa antum yawm alqiyama, kaifa antum yawm alqiyama wa Ibrahim fikum wa minkum wa Isa fikum wa minkum, ama Ibrahim fayaqul ya Muhammad anta da'wati wa anta dhuriyyati faj'alni fi ummatik faj'alhu fi ummati. وأما عيسى فأنا أولى الناس به، ليس بيني وبينه نبي ولا رسول، فيقول يا محمد اجعلني في أمتك فأجعله في أمتي. حديثي ملكني ابن تقوني كتك حلقاني، حلق فراحة طبعا، حلقاني متقوني اسبوع كيامة وإبراهيم فيكم ومنكم wa Isa fikum wa minkum, Nabi Ibrahim kati yenu na pamoja na nyinyi. Jambo kubwa, na Isa kati yenu na pamoja na nyinyi. Ama Ibrahim fayaqul, Ibrahim asema, ya Muhammad anta da'wati, ewe Muhammad wewe ni dua yangu, anta da'wati wewe ni dua yangu, wa anta dhuriyati na wewe ndio kizazi changu, faj'alni fi ummatika faj'alhu fi ummati, nijaliya katika umma wako na mhujaliya katika umma wako. Tayib, hii kauli anta da'wati, wewe ni dua yangu, yani kama tulivyosema sisi, ambapo kama si mimi wewe mimi ndio dua yangu, kwa fika hivyo la wallah, hii man wal adha sizu kusema, lakini anta da'wati, wewe da'wati
kwamba nimeomba Mwenyezi Mungu na akatakabalia, bi maana na dua yenyewe ni katika aya tunasoma sura al-Baqara baada ya kupewa kazi, wa idhafa Ibrahim al-qawaid min al-bayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim rabbana ij'alna muslimin laka wa min dhurriyyati ummatan muslimatan laka arina manasikana wa tub alaina innaka at-tawwabur rahim rabbana wab'ath fihim. Hii dua ya Nabi Ibrahim, rabbana wab'ath fihim rasulan minhum. Ewe Mola, mtoe fihim katika hawa vizazi vyangu Ismaili, nataka kumweka pale. Wab'ath fihim rasulan minhum fihim Ismaili, anasaidia kujenga Kaaba sasa hivi, ana umri wa miaka 10 na iko 13 14 hasab riwayat, na huko anamsaidia kaambua jenga wewe na mwanao. Inu arfa alqawaid foundation, hizi nguzo hizi zipandishe juu sasa qawaid, yani kama kwamba ile foundation ilikuwa basi rafa فقط, kuinua hizi arfa Ibrahim qawaid albayt. Hapo hapo akapenyeza na ombi lake, Mwenyezi Mungu akupe kazi sasa. Wewe si unaona ni bora niombe sasa, au sio? Ukiwa umekuwa kazi na wewe ndo ujitahidi na useme jambo, au sio? Muombe fursa hii, inshallah Mwenyezi Mungu takabali, au sio? Ukishatakabali na ile ombi langu, rabbana wab'ath fihim umtoe katika wao rasulan mtume minhum, akiwa miongoni mwao. Na Nabii Ismail alipooa katika kabila la Jurhum wakazaa watoto akina Kideri na nani ka Adnaniina, hawa wamekuja mpaka ikafika na katika Bani Hashim mpaka kaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na taban mlolongo wa kisa cha na nini ahl wazee wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim, hiyo endelea yake mpaka unakuja nini, mpaka unakuja Bani Adnan, alafu unakuja Kidar, Qidar, alafu Qidar ni mtoto nani wa Ismail hasab tarikh inavyosema. Kwa hivyo asli yake kutoka kwa Ismail. Kwa hivyo hajapata mtume sio baada kizazi cha mwanzo au cha pili au cha tatu au cha kumi, bali kizazi cha huko ili ajaliwe mtume wa mwisho. Tunampa Ishaka ndugu yake mdogo wake, vitoto wake vizazi vyake, achukue Ishaka, achukue Yakubu, achukue kina Yusuf, watoto wake 12, makabila 12, kila kabila wakatoka mitume ndani yake, mpaka inakuja wakati wa nani, Imran na Isa na Yahya na Zakaria. Wa mwisho mwisho anamalizia kwa Isa, anasema Mtume sasa hakuna laysa baini wa baina nini wa baina Isa nabi, laysa baini wa bainahu nabiyun wala rasul. Subhanallah, anta da'wati, wewe dua yangu ya Muhammad. Dua ipi? Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik, wakiwasomea aya zako, ويعلمهم الكتاب والحكمة, نكوفنديشا الكتاب كتاب تكوشوشيا يا رب سيجو نين لكن أبو تكوشوشيا ما أمرشي أكو كما أولوكم شوشيا مي ما أمرشي أكو وحي أكو كماندمنت زاكو أوامر زاكو نايم شوشيا هجو نبي إبراهيم كما تكواني قرآني تهيبنا نبي نين لكن نجو أتنبا وانغوزو كما أولوكم بمي ekaomba nataka watoto wangu wote imama na viongozi kambela wa mendhuriati kala la yanalu ahdi kafir dhalimina, sitoapa ahdi yangu kwa mitume walikuwa dhalimu katika watoto wako. Watoto wanaostahiki nitawapa katika Ismail, manake nitampa moja na kwa sababu umeniomba basi nitakutekelezea, lakini si leo. Tazama dua Mwenyezi Mungu, dua unamwomba Mwenyezi Mungu, wewe hakupi unachokitaka lakini anakupa kilichokuwa na manufaa yako zaidi kuliko unachokitaka wewe, kwa sababu wewe hujui, lakini Mungu anajua nini anachokitaka wewe. Kwa hivyo asomee kitabu na Qur'an walhikma na ndio ni hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wayuzakihim, na hizi ziwe ni zinatakasa na watakase, innaka antal azizul hakim, wewe hakika mwenye nguvu usishindika, na una hikma, unapokuomba iko utanikubalia basi kwa hikma yako, utanikatalia pia kwa hikma yako, au sivyo? Al-Aziz sahibu al-izza wal hikma. Kwa hivyo hii ni dua, yani da'wa nini, anta da'wati. Nasema sallallahu alayhi wasallam
nasema da'watu Ibrahim, kuja kwa Mtume sallam ni da'watu Ibrahim wa bushra Isa. Da'watu Ibrahim wa bushra Isa, alibashiri Isa. Nasema ni Isa, wa qala Isa ibn Maryam ya bani Israil inni rasulullah ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-Tawrah, kisadikisha kilichokuja kabla yangu Tawrah, wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Eh, nakubashirieni kwa mtume atakayekuja baada yangu mimi jina lake Ahmad, jina lake Ahmad. Kwa hivyo hapa Nabii Ibrahim anasema nini? Ewe anta da'wati, wewe ni katika dua leomba, wa anta dhuriyati faj'alni fi ummatika faj'alni fi ummatika. Wama Isa, kuhusu Isa alayhi salam, fa ana aula nasi bihi laysa baina wa bainahu nabi, mimi niko karibu zaidi na yeye kwa sababu alichoshushwa yeye ndio alichoshushwa mimi. Yeye ni mtume na mimi ni mtume. Nani aliyekuwa mtume baada ya Nabii Isa? Hakuna ila mimi. Kwa hivyo nani yuko karibu zaidi na Isa isipokuwa mimi? Sasa ana aula nasi bihi, niko karibu naye zaidi kuliko wengine. Mimi wa mwanzo zaidi, bora zaidi kwa watu kuliko yote mwingine. Baina wa bainahu nabi, eh, laisa baini wa bainahu nabi. Ingekuwa amekuja mitume mingine, labda pengine mtume fulani alikuwa yuko karibu naye zaidi na akapoa utukufu zaidi na Mwenyezi Mungu. Na tunaposoma katika aya tilka rusul fadhalna ba'dhum ala ba'd, hawa mitume tumewafadhilisha baina yao, hawa tumefanya huyu bora zaidi kuliko huyu, bora zaidi kuliko huyu. Sisi hatujaambiwa tu tufadhilishe kuwafanya bora na wasibala abadan, kwa sababu sisi tunaposema amana rasul, tumeamini mitume yote, bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusul, tusifarikishe baina yote katika mitume, basi isipokuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sima khairul anbiya wa khairun nas, eh, khairul anam, mbora kuliko viumbe vyote. Lakini hasa ukitazama la nufarriq, hatufarikishi kwamba Musa alikuwa bora kuliko Ibrahim, Ibrahim bora kuliko nani, la, hatuwezi kusema hivyo kwa sababu Mzungu atakataza la nufarriq baina ahli muslim wa qala sami'na wa ata'na. So kwa hivyo hapa tilka rusul fadhalna ba'dhum ala ba'd, eh, Mzungu amefadhilisha, lakini sasa hii katika hikma yake na katika ujuzi wake, ujuzi wake na uwezo wake. Minu man kallama Allah, kacha wazungumze na Allah, Musa alayhi salam, wa rafa'a ba'dhum darajat, akiingia na Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahu a'lam ni nani, wengine wa atayna ha wa nafni. Minu man kallama Allah wa rafa'a ba'dhum darajat wa atayna Isa ibn Maryam, Isa ibn Maryam al-bayyinat, kampa bayinat ayadnahu, tukamtia nguvu. Kwa nini? Bi ruhi al-Qudus. Naam, almuhim, tukiendelea masala kwamba nini Mtume sasala anatueleza namna gani kila mmoja anataka nini awe katika nini, katika hii watu wanaoingia katika list au rasna alladhina istafaina min ibadina. Halafu kataja fa minhum, katika wao dhalimun li nafsi wa mujdhirun nafsi zao, lakini pengine wakaomba tauba kwa maghfira, eh, wa minhum muqtasid, hawa kati na kati yao hawafanyi mengi ya khiri, lakini pia hawaingii kwenye ya shari. Alafu wa minhum sabiqun bil khairat, wako mbele, mstari wa mbele katika khairat, sabiqun na sabiqun ulaika al muqarrabun. Alafu jana tukasema taban hii sabiqun bil khairat bi idhnillah, taban mambo yote haya kwa idhni Allah, dhalika huwa al fadhlu al kabir, na hii ni fadhlu kabir kwamba watu hawa فضل الكبير كما نين أورثنا الكتابة الذين نين استفينا من عبادنا. فضل الكبير كما استفينا من عبادك تلوش أقوات كواجواتو وكبت الرازي زانك وكان جابي بوني هي فضل الكبير سوا كوي مهابا ومنزم كنا أقوى جروب تاتو كنا ورسيما كما تبوليزا جانا كما ظالم لنفسي نواتو أمبو ولذلوم نفسي ذاو هاتو وموتوني كما لبكوجة كتك إذا وقعت الواقع. وكنتم ازواجا ثلاثه فاصحاب الميمنه او كل مواظب ببوني, ايه, ما اصحاب الميمنه واصحاب المشأمه وتوموتوني, ما اصحاب المشأمه والسابقون السابقون وتومستروامبيري, ايه, ولكونا بيبو زجو كبيسا ومنزم سبحانه وتعالى. نا هي لنعمه كبوه نفضيله كبوه
kwa idhni ya Allah, kwa kupenda kwa Allah na kwa fadhila zake kubwa, amewachagua umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ndio wao ndio watakaostahiki. Man la yushriku billah, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah, asimshirikisha Mwenyezi Mungu. Anasema Muhammad ibn al-Hanafiya, Muhammad ibn al-Hanafiya ndugu yao nani, al-Hasan wal-Husayn, tutu Sayyidina Ali. Anasema Muhammad ibn al-Hanafiya, anasema innaha ummatun marhuma, umma uliopata rehma nyingi za Mwenyezi Mungu. Ummatun marhuma, adh-dhalimu maghfurun lah. Na hii dalili kwamba hata kundi la mwanzo dhalimu linafsi pia wanaghufiriwa na wanaingia peponi. Adh-dhalimu maghfurun lah walmuqtasidu fil jinan inda Allah. Almuqtasidu halikati nakati fil jinan, na jinan ni janna, jinan wingi wa janna. Fil jinan, katika bustani za Mwenyezi Mungu. Inda Allah wasabiqu bil khairat, na waliotangulia mbele katika khairat. Fi darajat inda Allah, kwa katika nini, katika daraja kubwa kubwa. Tukisema kwamba huu umma Muhammad upata sifa hizi, ukitizama katika umma za kabla hajatajwa kwa sehemu tatu. Mara nyingi utaona sehemu mbili inatajwa, kama mfano umma zilizopita, walau annahum aqamu at-taurat wal injil, kama wazimetekeleza yaliokuja katika taurat na injil. Wama unzila ilayhim, na wale walioshushiwa anasema wama unzila ilayhim min rabbihim, walioshushiwa kutoka kwa mola wao, la akalu min fawqihim, wangelikula kutoka juu kwao, wa min tahtihim, na kutoka chini yao, au sio, wa min tahti arjulihim, chini ya miguu yao, yani chini ya ardhi. Minhum ummatun muqtasida, miongoni mwao ummatun muqtasida. Sabiqu bil khairat yatajwa hapa, minhum ummatun muqtasida. Aina ya pili, wa kathirun minhum saa ma ya'malun, ya'maluna as-su', yani watu waovu. Kwa hiyo aina ngapi umetaja? Min ummatun muqtasida yasabiqu bil khairat, hii ndio kwa maana ukasema khairi kubwa. Thumma awrasna alkitaba alladhina astafaina min, kwa hivyo imetajwa mbili tu, muqtasid na nini, amal as-su', sama'a. Alipotaja wa barakna alayhi wa ala ishaq, nabi Ibrahim kisa chake katika Safat, wa barakna alayhi wa ala ishaq, ndani yake sana, wa min dhurriyatihima, na katika vizazi vyao Ibrahim na nani, na Ishaq, na Musa Ismail. Wa min dhurriyatihima muhsinun wa zalimun nafsi mubin, muhsin wa zalimun nafsi. Kwa hivyo hapa tukitizama utaona kwamba al-anbiya, tujue hilo, mitume al-anbiya jami'an la yadkhuluna fi hadha at-taqsim, mgawiko huu hawaingii katika hao. Hawa bas wako katika step ya mwanzo tu, hum sabiquna bil khairat. Al-anbiya kulluhum, lazima tujue hili, wasingelichaguliwa iwo kwamba ila isipokuwa kwamba hawa wa Mwenyezi Mungu wamewatia imani ya hali ya juu kwamba wawe katika sabiqu, ili awe kudwa, wawe nini, wawe ndio mfano, ruwaza njema kwa umma wao, watu wao. Sawa, kwa maana utaona Mwenyezi Mungu anasema waja'alnahum a'immatan, tumajalia ndio viongozi, waja'alnahu a'immatan yahduna biamrina, wakiongoza wenzao kwa amri zetu, na amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu hapotei. Hawa yahduna biamrina wa uhaina ilayhim, na tukawashushia wahi na tukawaelekeza, tukawapa amri wa uhaina ilayhim fi'la alkhairat, wafanye nini, khairi, wa iqama as-salat, na wasimamishe sala, wa itaa az-zakati, na watoe zaka, wa kanu lana abidin. Hii ni hali ya mitume wote. Sabiqum bil khairat hii katika aya 73 za Anbiya. Na Zakaria, Mwenyezi Mungu akasema baada ya kumpa kumbashiria, atampa Yahya,
innahum kanu yusari'una fil khairat. Walikuwa wanajihimiza wakenda mbio katika kufanya mambo ya kheri. Innahum kanu yusari'una fil khairat. Wacha hivyo tu, wayad'unana raghaban wa rahaba, na wakituomba kwa hofu na kwa hamu. Kwa hofu na kwa hamu, lazima mambo mawili yende pamoja, al-khawfu war-raja. Tatajafa junubuhum anil madhaji'i, wanaondoka kwenye magodoro yao kisali usiku, wayad'una rabbahum kwa nini? Khawfan wa tamaa. Amma huwa qanitun ana al-layli, wanainuka kenda kufanya ibada usiku wa manane, sajina wa kaima. Kwa nini? Yahadharuna al-akhira. Yahadharuna al-akhira. Wayarjuna rahmata rabbihim. Wanayugopa akhira, wanachukua hadhari kubwa na wanategemea na wana matumaini mema kwamba rehma za Mwenyezi Mungu zitawashukia. Wa kanu lana khashi'in, wayad'unana raghaban wa rahaba, wa kanu lana khashi'in, walikuwa na khushu kubwa sana. Kwa hivyo tukitazama masala ya kwamba watumeelezea jana uzuri na sana masala hizi, dhalimu li nafsi, tumesema masaiati zao zaidi kuliko hasanati, lakini kwa maghfira Mwenyezi Mungu anawasamehe wale ambao watakapata shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata ashab alqabair madha mawame wanakufa la yushrikuna billah, ile kwamba hamshirikishi Mwenyezi Mungu basi watapata pepo. Kwa kwamba sasa tumesema wanachelewesha hija, wanakwenda siku za mwisho tena utuzimani, hata ikiwa na uwezo zile muktasid anajaribu kufanya kwa wakati, lakini hafanyi nyongeza za ni muktasid katika ibadati, ama sabiku bil khairat. Hija anakwenda mapema, akipata tena anakwenda tena, tawafu kila siku, maibada na nawafil za kila aina wanafanya, sala za usiku, qiyamu lail. Hawa nani? Watu nini ambao wanafanya nini? Wanasabiku bil khairat. Wao kitazama sifa za sabiku bil khairat, utakuwa siku zote wanatekeleza yale kama walikuwa wakifanya mitume wakiamrisha. Mwenyezi Mungu asema katika sura ni alipomwamrisha mtume wake, ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila, simama sana isipokuwa kidogo tu, lale nisfa wa unqus minhu qalila au zid alayhi wa rattil al-qur'ana tartila, zidisha zaidi ya nusu, punguza zaidi ya nusu. Halafu mwisho aya mwisho, sa inna rabbaka ya'lam, hakika mola wako mlezi anajua, annaka taqumu adna min thuluthay, thuluth mbili, una kidogo chini ya thuluthi mbili, less than 66.6%, yani 60%, 58%, 62% ya usiku, upige kwa percent ile usiku wako. Adina min thuluthi al-layl wa nisfahu au sometimes nusu ya usiku, ikiwa masaa 9 masaa 8 na nusu unasimama, wa thuluthi au siku nyingine thuluthi one third, ikiwa masaa 9 masaa 3 au masaa 8 na nusu, au ni chini ya thuluthi mbili, chini ya 6 hours masaa 5 au 5 na nusu, 4 na nusu, 5 na robo, au wa thuluthu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak, pamoja na kundi liko pamoja nawe, masahaba wako walikuwa wanasimama usiku. Ndio kwa maana katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alaykum bi qiyam al-layl, simamuinuke msali usiku, hata mwingie katika listi ya nini, asabiqu bil khairat, alaykum bi qiyam al-layl, jitahidini iwe wajibu kwenu kufanya qiyamul layl, fa innahu da'abu salihin qablakum, hiyo ndo mwenendo watu wema walikuwa kabla yenu. Da'ab iko tunaambiwa sisi walikuja kabla yetu, karne za mwanzo, za pili, za tatu, za nane, za kumi, au kabla yetu walikuwa katika umma za kabla pia wakiamrisha bogo, naam. Kwa hivyo amru ahlaka bisalati wastabir alayhi, wahimizi watu wako sala, wawe na subra juu yake, wajitahidi kusali kwa muda mrefu. Fa innahu da'abu salihin qablakum, ujue kwamba yenu mwenendo walikuwa wakipita watu wema kabla yenu. Wa qurbatun ila rabbikum, na yenye kusogezeni kwa mula wenu. Wa mukaffaratun lisayiat, inafutafuta maovu mengi, na nini tena, wa munhatun anil ithmi, na kuzuia usifanye machafu. Alafu pia akasema wa matralatu lida anil kasal, na huondoa maradhi katika mwili. Hii katika alisibitisha kwenye hadithi sahihi, alisahihisha Al-Albani kipande cha mwisho, hajawa na uhakika nacho. Na ukitazama aya chungu zima zinatuhimiza tuwe katika sabiku khairat, wa min al-layli fasjud lahu laylan tawila,
ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. سجدية نمصبح سيكم رفزانا أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. وكذما آية ذا قصادي سيكم قيام الليل تنقو زيما وفي أموالهم لا تلكيات أموالهم كانوا قليلا ما يهجعون. هذا المحسنين إنهم كانوا قبل ذلك محسنين دنيا كانوا قليلا من الليل ما يهجعون كدوغ والكوكلالة يعني تنقوبة كسالي لكنك فكر فجير وبالأسحار هم يستغفرون يعني نصاحة يعني زمون كمبانين كفكر غلم الفجير استغفار كوينك وبالأسحار هم يستغفرون. حفظ الفرج ونحفظ التبوزاو والذين بالفروج محافظون ونتوى والذين في أموالهم حق معلوم ولوات مقتصد وكتنا كاتي ونتكريزة بلا نسكة كمية لكن هؤلاء المحسنين وأنبوا نتكى السابقون السابقون هوا وفي أموالهم حق حقنا معلوم قواه حق لسائل والمحروم وني كوانبا ولو نيم ولو كو حديثاو فقيري ونتوى 5% 7% 10% ya mali zao hawajali sadaka kwa wingi mara huku na huku wanatoa tu kwa siri na kwa dhahiri wote bidii. Hawa ni aina ya watu ambao nini walikuwa daima wanastahili nini asabikuna sabikuna. Leo ukiingia msikiti wote ukisali utakuta watu wa moyo moyo utapita hawa nafikiri miongozo ya stelombele hawa sabikuna bil khairat hawa la nyuma muktasidi lakini wote nsali tupokuwa na msali wa nyuma. Wengine sote tunakuja baada ya kutoa salamu ndo kaingia na sali peke yake. Wao mwenyewe anaanza kuagawa na hivi ndio wanofanya katika hii. Ukitaka mifano wapi dhalimu li nafsi wenye tabia gani za vitendo vyao katika dini yao na wenye wapi muktasidun wapi sabikum bil khairat. Ilo kwa wazi kabisa hii sabikum bil khairat. Hawachi kichochote katika ya khairi ila anatekeleza. Inaona tutasimama hapa kwa leo insha Allah. Kwa tulasema haya wallahi kadri tukosema katika hizi basi yako mengi ya kuongezea hadha wallahu a'lam.